Moja ya kitu ambacho kinatesa wengi, wengi wamekuwa kupatia ufumbuzi ni pale mtu anapoambiwa ale pilipili. Pilipili imekuwa ni moja ya chakula ambacho watu wengi wamekuwa wakiogopa, pengine hata kula hapa wengine watoto wakiambiwa si nzuri kiafya. Lakini leo na kuandalia somo ambalo linaweza kukufafanulia ama kukuelimisha kwa kina. Kula pilipili kali kutibu vidonda vya tumbo. Kwenye jamii tunaishi kuna mkanganyiko wa habari kuhusu matumizi ya pilipili kali kwa mtu anayesumbuliwa na vidonda vya tumbo. Wapo wanaosema haifai kutumiwa, nao wengine wanasema inafaa. Ukweli ni kwamba ikiwa unasumbuliwa na tatizo hilo, tumia pilipili kali wakati wowote wa milo yako ya siku. Ni msaada mkubwa kwa tatizo lako. Ili kupunguza ukali wa pilipili, ichanganye kwenye kachumbari ya matunda na mboga mboga. Tumia kila siku katika kipindi cha mwezi mmoja hadi mitatu. Kimsingi, vidonda vya tumbo ni matokeo ya uzalishaji kupita kiasi wa tindikali aina ya hydrochloric tumboni, ambayo huharibu utando wa ngozi nyembamba ndani ya utumbo mkubwa na mdogo. Zipo dalili nyingi za vidonda vya tumbo ambazo ni pamoja na maumivu makali sehemu ya juu ya tumbo yanayohudumu muda wa saa kadha kabla au baada ya kula, ambako ukosesha raha mgonjwa. Dalili nyingine ni pamoja na kukosa usingizi, msongo wa akili na kutoa haja kubwa iliyochanganyika na damu. Kuna sababu nyingi zinazochangia mtu kupata vidonda vya tumbo, ambavyo ni pamoja na kushindwa kudhibiti hisia kali ama hasira, huzuni, wasiwasi ama uoga. Kutokuwa na muda maalum wa kula chakula, shinikizo la maisha ama sumu kwenye mwili. Pia kuvuta sigara, kula vyakula vilivyokolezwa viungo, kutumia vinywaji vya kusisimua mwili kama kahawa, chai, pombe ama dawa za kulevya, au kula chakula kupita kiasi. Kama una tatizo la kiafya, karibu katika kituo chetu cha kutolea huduma kilichopo Ukonga, Mangona Ndege. Tunamjali kila mgonjwa anayekuja. Matibu mia tibalishe na virutubisho vya asili. Ama unaweza kutupigia simu namba 0745900600 kama unahitaji maelekezo ama ufafanuzi zaidi ya jambo linalokusumbua. Ama unaweza kutuandikia kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.